nyuma. Na pia kinyambi hakijashikiliwa na kitu yote, unaona? Ni kinyambi huru. Kikamilifu. Na pia ni kikamilifu. Asante sana, tuende kwa kinyambi cha pili. Kinyambi cha pili tuke na kwa kujua muda, tusema hiki ni kinyambi kisisitizi. Kinyambi kisisitizi. Ehe, na ambacho kina matawi huku. Kimechanganuliwa kwa matawi. Kwa hivyo kuna matawi alafu. Na pia hiki kinyambi ni cha a unganifu, yani kuna a unganifu. Kuna a alafu kuna unganifu.